Ikulu ya Chamwino mkoani Dodoma ikiwa na muonekano kama ule wa ikulu ya Dar es Salaam. Hii ni kazi ya vijana wazalendo Suma JKT ambao ndio wakandarasi wakuu wa mradi huu. Wakisimamiwa na mshauri wakala wa majengo Tanzania TBA. Ujenzi wa ikulu ya Chamwino ulianza Februari mwaka 2020 chini ya uongozi wa serikali ya awamu ya tano, serikali ya awamu ya sita iliyokuja na kauli mbiu ya kazi iendelee. Hivi ndivyo kazi ilivyoendelea na inavyoendelea mpaka ujenzi huu kuweza kukamilika. Hiki ni kishindo awamu ya sita na mimi ni Agnes Mbapo. Fuatana nami kufahamu mengi yanayotekelezwa na Suma JKT. Lakini kwanza tukamsikilize mwenye dhamana ya JKT, Meja Jenerali Rajabu Mabele. Hiki ni kishindo cha awamu ya sita. Niweze kusema tu nizungumzie mafanikio machache ya JKT. Katika JKT kutekeleza majukumu yake limefanikiwa mambo mengi sana. Mojawapo ni ile jukumu la msingi la malezi. Malezi ya vijana. JKT bado linaendelea kuwa chombo muhimu katika kukuza uzalendo na kuondoa ukabila. Vijana waliopata mafunzo ya JKT wamekuwa mfano mzuri wa kuigwa katika jamii na hata katika maeneo mbalimbali ya kazi. Vyuoni wamekuwa ni mfano mzuri. Kwa hiyo ni eneo la mafanikio kwa kweli. Yale matarajio ya waasisi wa JKT, hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere pamoja na hayati Rashid Mfaume Kawawa, tunapata feedback kutoka maeneo mbalimbali walipo hawa vijana, kwa kweli yanatimia. Vile vile tumefanikiwa kutekeleza miradi mbalimbali ya kimkakati ya serikali. JKT kupitia Suma JKT imekuwa ikitekeleza na kushiriki katika ujenzi wa miradi ya kimkakati ya serikali, ikiwa ni mchango wa JKT katika kulijenga taifa. Hayati babu wa taifa alisema maana ya JKT ni taifa kuhitaji huduma ya vijana na vijana kuitikia wito wa kulihudumia katika nyanja yoyote. Sasa JKT kupitia Suma JKT imekuwa ikitekeleza miradi mbalimbali ya kimkakati. Sasa tukaona ujenzi wa uzio Ikulu Chamwino, ujenzi wa kuta wa Mererani ambao ulikuwa ni muhimu sana katika uchumi wa nchi yetu, ujenzi wa nyumba za watumishi wa Ikulu nyumba 41, lakini vile vile ujenzi wa ikulu mpya ya Chamwino. Ikulu ile ya Chamwino imejengwa na Watanzania. Suma JKT wakiwa ni main contractor, lakini wakiwa na washauri elekezi ambao ni Tanzania Building Agency TBA. Imefanyika kwa uzuri kabisa. Jengo lile lililoko Dar es Salaam la ikulu ya Magogoni ni kama vile limebebwa na kuletwa Chamwino. Utakata dimension zilizoko kule ukipima utakuta hapa ziko vile vile. Lakini ni Watanzania. Ni vijana wa Jeshi la Kujenga Taifa wamefanya kazi hiyo wakishauriwa na Tanzania Building Agency TBA. Ninajisikia fahari kubwa kujenga ikulu. Ikulu tulionayo kule Dar es Salaam ilijengwa na wakoloni. Lakini ikulu ya Chamwino ambayo ni copyright ya ikulu iliyopo Dar es Salaam imejengwa na Watanzania. Na mimi nikiwa ni mmoja wapo kama Jeshi la Kujenga Taifa. Kwangu ni fahari kubwa. Naingia kwenye historia ya nchi kwamba nilifanya kazi ya msingi kabisa ya kujenga ikulu ya nchi. Hatua iliyofikia ile ikulu sasa hivi ni kumalizia vitu vidogo vidogo sana pamoja na kufanish
ofisi mbalimbali. Kwa hiyo nikwambie tu, nikuhakikishie kwamba Ikulu ile imekamilika kwa asilimia 100%. Kilichobakia ni furnishing pamoja na vitu vidogo vidogo sana ambavyo kurekebisha hapa, kumekaa hivi basi hebu futa kidogo, ndio kitu kama hicho ambacho kinaendelea sasa hivi. Lakini kwangu na furahi sana, najiona kama nimependelewa kwa kweli, kwa sababu ni kazi ambayo ni jengo ambalo ni muhimu sana kwa nchi, ofisi ya Mheshimiwa Rais wa nchi, ambayo chombo changu ambacho nakiongoza kimejenga na kimejenga vizuri sana kwa ustadi. Niwashukuru sana wenzetu wa TBA, Tanzania Building Agency, wametushauri vizuri sana pale ambapo tulikuwa tunaonekana kama kuna kitu, kwa sababu nikwambie kwamba hii ni copyright, ni kama vile kimechukuliwa ile Ikulu imebebwa kutoka Dar es Salaam kama ilivyo ikahamishiwa Chamwino. Kwa hiyo unawezekana dimension kidogo hapa katika kujenga imezidi kidogo, wenzetu kama washauri wanasema hapana, hii kule dimension ziko zinaonekana ni hii hapa. Kwa hiyo unarudi kwenye dimension sahihi. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho tumekifanya kwa ushirikiano mkubwa wenzetu wa Tanzania Building Agency, wenzetu wa ofisi ya Rais Ikulu wametusaidia sana, kwa sababu wao ndio wenye ofisi, ndio walikuwa client wetu wakati wote. Tukiwapelekea matatizo walikuwa wanayasolve. Changamoto zetu katika ule ujenzi tulikuwa tunazitatua kwa pamoja, kwa maana ya client, mshtiri, consultants pamoja na main contractor. Kwa hiyo kwa ushirikiano huo ile kazi imefanyika kwa ufasaha. Ni kazi nzuri ambayo inahitaji kuigwa na watu wengine. Nadhani kuna nchi zitakuja kujifunza tulichokifanya pale. Nashukuru sana kwa hiyo.